Kuelekea uchaguzi sarakasi ni nyingi sana, na tumeona kuna miongoni mwa wanachama wenu walitoa maoni na wewe ukaandika waraka, haukupaswa kupita, tulikusaidia na umepita. Leo tutakutana site. Hiyo site ambayo umeenda kukutana nayo ni site gani? Tutakutana pale jimboni Kawe. Unaenda kutiania? Nitasema baadaye. Na kama hautotia nia, unadhani yuko sahihi sana kwa kila alichokifanya? Yeye kwa niaba yake au kwa maoni yake anajiona yupo sahihi. Lakini chama hichi kinaongozwa kwa katiba, chama hichi kinaongozwa kwa kanuni, chama chetu kinaongozwa kwa miongozo na chama chetu kinaongozwa kwa taratibu. Lakini kama haitoshi, chama chetu kinaongozwa kwa utamaduni. Kwa mujibu wa hivi vyote ambavyo nilivyovitaja, kwa mujibu wa chama chetu, hicho hakipo sawa. Na kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa, anaingia katika vikao vikubwa, anapaswa kusema huko kwa mujibu wa chama chetu. Na ndio maana yupo humu katika hivyo vikao katika chama chetu. Kwa mujibu wa chama chetu haipo sawa na alichokifanya, na amevuka au amevunja kanuni na vitabu vingine ambavyo nilivyokutajia katika chama chetu. Lakini kawaida matukio yanatokea ya kupotea, kupotezwa, kutekwa na mengineyo, pengine watu wanafariki, na haya yanakumba vijana, na wewe ni kiongozi wa vijana. Nyinyi kama chama mnafanya msukumo wa ziada. Mnajua nyinyi mna sauti kwa serikali, kwa sababu serikali ni ya chama dola cha CCM, kuzungumza na jeshi la polisi, kufanya jitihada za kupatikana taarifa za hawa waliotufanyia matukio, waliofanya na kuchukuliwa hatua. Mnafanya hizo jitihada, na wewe kama kijana unasukuma hizo jitihada? Naomba nichukue nafasi hii kuelimisha jamii na umma. Sio kila anayekufa, sio kila anayepotea, sio kila ambaye hatumuoni ametekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lazima mantiki hii na elimu hii tuiondoe. Na hapa nichukue nafasi hii kutoa wito kwa vyombo vya dola. Changamoto hizi wachukue nafasi yao kama vyombo vya ulinzi na usalama, kutafuta ukweli wa mtu yuko wapi na ameenda wapi. Na wanapopata hizi taarifa wasikae nazo kama vyombo vya dola. Umma unatamani kujua ni nini kilichotokea kwa mtu husika, kwa sababu tayari wenzetu wanachukua hii kama ni fursa. Wapo watu na magomvi yao huko, akimchukua mwenzake au akimua mwenzake kauliwa na vyombo vya dola. Hapana, sio kwamba kila aneuliwa, kila aliyepotea amepotezwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo vya dola kufanya kazi yake kwa bidii na kufanya kazi yake kurejesha na taarifa kwa umma, ili jamii na Watanzania waweze kujua ni kipi kilichotokea kwa mtu fulani na kulikuwa kuna nini. Malizie swali langu la mwisho. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Miaka kadhaa nyuma, kama sio miezi, harakati nyingi kwa zafanyika Twitter na kelele nyingi zikopo Twitter. Mambo mengi yako Twitter, kauli, kejeli, vitisho, utani wa kisiasa, kutania viongozi, kuongelea viongozi. Na wewe ulikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanatoa mashinikizo makubwa sana Twitter iweze kufungiwa. Siku za karibuni yanatokea mashambulizi ya akaunti za taasisi muhimu kwenye taifa letu, na wale mashambulizi yalikuwa yanamwataka rais moja kwa moja. Bado msimamo wako ni ule kuomba Twitter ifungiwe? Na ni Twitter ambayo mnatumia nyinyi kutoa matamko yenu? Nakushukuru ndugu mwandishi kwa swali lako zuri. Kama matumizi ya mitandao hii ya kijamii, sio tu Twitter, mitandao yote bora izimwe tu kama matumizi yatakuwa ni mabaya na mabovu. Lakini kama matumizi ya mitandao ya kijamii, na ikiwa tutawapa elimu vijana na watatuelewa na wataitumia katika namna ya kutengeneza tija katika maisha yao, mitandao ya kijamii ni fursa. Mimi naelewa, sijui unanielewa vizuri, lakini changamoto ni matumizi ya hayo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nako hapa nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania kuendelea kutumia mitandao hii ya kijamii kwa nia njema na katika nia ambayo itawatengenezea ukwasi katika mifuko yao, na sio katika namna ambayo itakuwa potovu na ovu na kusababisha serikali iamue kufunga mitandao kama ushauri wangu nilivyotoa. Nakushukuru sana.